Na siku ya kwanza ya maandamano yaliyoitishwa na mrengo wa Azimio wa Kenya, Raila Odinga alisababisha kulemazwa kwa biashara jijini Nairobi. Polisi wakishiriki michezo ya Paka na Panya na waandamanaji. Safari ya waandamanaji hao kuelekea ukumbi wa Kicc ilikatizwa na asasi za kiusalama zilizowafurusha huku kinara wa Azimio Raila Odinga aliyetarajiwa kuwasili akizuiliwa kupenyeza katikati mwa jiji. Na kama anavyosimulia Emmanuel Kutosi, wa Kenya wameibua hisia mseto kuhusiana na swala hilo. Shughuli za kibiashara zililemazwa jijini Nairobi, ambayo kando na mtindo ilionekana mahame, watu wachache wakionekana na wenye upesi katika pilka pilka zao kama waliotegea kituko fulani. Na mwendo wa saa 4 asubuhi, mandhari yalibadilika, sauti ya kawaida ya ving'ora vya gari ikizidiwa na milipuko ya hapa na kule ya gesi za kutoa machozi, polisi wakifanya michezo ya Paka na Panya na waandamanaji. Maandamano haiwezi fika mahali, tunaweza fika hata sahisi watu wa jua kali, itatuumiza sana. Sasa hata hii ukiangalia maendeleo yetu, hakuna maendeleo sahihi. Kama hizo maandamano taa imepotesa wateja wangu. Mimi kile kitu naomba wa Kenya, tusichanganywe na wao, viongozi wanatutumia vibaya. Mimi nataka kumuuliza bwana Rais William Samoei Ruto, Raila ameangaisha Kenya hii muda mrefu. Wachega isha kwa adili na yeye ili Wakenya waishi kwa amani. Tumechoka na haya maandamano. Sisi watu tumesoma, tuna biashara ndogo ndogo hii Nairobi, tumaribiwa. Biashara nyingi katikati mwa jiji zilibakia kufungwa, barabara zikiwa wazi, magari yakiwa machache katika tahadhari ya kutojua yatakayojiri, ukumbi wa KICC ukiwa lengo la eneo la kongamano kulingana na taarifa ya mrengo wa Azimio wa Kenya. Sehemu ya Meru asubuhi ya leo kuja kununua viatu za kuuza. Lakini kufika nilipata hali si vile ilivyo. Kukua na watu pale soko Komba ilikuwa imefungwa. Sasa biashara imeweza kuharibika. Hata nashindwa, nimetumia fea mingi. Sasa nashindwa vile narejea pale bila viatu. Mimi siko kwa maandamano, lakini nasema ya kwamba na kuwaeti, kweli penye tuko Kenya si mzuri. Tumefinyika, kila kitu iko juu. Na nikiangalia vile kunaendelea leo, bado nikirudi side ya opposition, si lazima tutoe vita ama furugu ndio amani patikane. Njia ni mingi za kutafuta vile tunataka. Hata hivyo, safari ya kuelekea huko ikawa ya kufuta machozi na mguu niponye. Babu huyu akiwa kati ya waliopatikana pasipo, akiwa kazini kulinda duka lililofungwa. Magari ya usafiri yalishuhudia ya nyasi fahali wanapopambana yakiharibiwa kwa mawe katika purukshani hizo za Jumatatu. Kati ya polisi waliokuwa wameshika doria walikuwa wamejikatua kwa sare za kipekee na waliwavizia waandamanaji waliojaribu kufika katika ukumbi wa KICC bila kufua dafu, wakinaswa mmoja baada ya mwingine. Tutaanza kuwa wezi hapa, tutawaibia simu, tutawanyang'anya. Is that what you want? No. Me, I believe this government with the manifestation waliweka, walisema it's a bottom-up economy. They are here for young people, they are here for young entrepreneurs. The money walisema wame promise watu watu wametenga 50 billion, sijui 60 billion ya watu wa boda boda na watu wa mamboga, hazijaonekana. Unajua siwezi kupromise next week, ndakupatia 50,000 ambao sijui kwenye nitaitoa ama kwenye iko. Tu watu wamejitokeza wakaandamana, serikali pia juu ni watu kama sisi, wako na census. Like, wataangalia tu vile watatutengeneza life juu ni condition na ni mambo tu na economics. Pigia kura, saizi wako wapi? Andanganya asema asla, kwa zile masiesi wenye ameandika asla mgani ya kwa pondani. Hakuna hata kijana wa mtaa mmoja. Haturudishe kazi mtaani na bei ya maisha chini, hiyo tu. Ni maandamano yaliyoibua hisia mseto miongoni mwa Kenya, gharama ya maisha ikiwa kati ya sababu sababishi kulingana na kinara wa Azimio Raila Odinga. Maandamano ni kitu ya maana, juu tusipo andamana serikali haitajua venye watu wanateseka huku chini ama wanaendelea aje. Sasa hii mafuta imepanda. Sasa hii wewe mwenyewe pengine umeweka mama pale kwa nyumba, hauna doa, upati hiyo doa yenye inaweza kukidhi wewe na mtoto wako, na hiyo bodo ulipe pengine ni alone. Yenye maisha imepanda, juu hata kupata hiyo food huiweka 3 times a day inakuwa ngumu kwa keja.
Mimi nasema tu wenyewe bwana Ruto popote hako, kama anaweza sikia hii message. Sisi kama youth tumekasirika. Kenya yafaa watu waongee. Juu ikiban inabani na sisi tafadhali. Tunaumia, Wakenya wanaumia. Kinara huyo amesisitiza kuwa mkondo wa maandamano tu ndio uliosalia kuhakikisha serikali inasikia kilio cha Wakenya, hii ikiwa baada ya kutamatika kwa makataa aliyotoa. We are not here after Azimio leader ama nani. Even if Raila take it na anaelewa kuweka economy kwa hivi, people will still go back to the street. That is one thing you should know. Atuweki hapo Raila ndio juu tunampenda. No, we are putting him there to represent us. As people to represent to na minus until you find the right person. Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.